Yo, hey, ok. Yo. Nakumbuka tukibit nilikuwa dinaenda kona penti ex kumpe bitch kwa splepi na buda mwenye cheda na mandai Nairobi deli kwa TF ana straight ninki muuliza mseba huli besti lakini conversation tukisoma si of Bentley message inatumwa ikifatana na emoji adika kikuita my lady hapo nikaona siezi gamble ficha yangu na mapenzi kwanza resolution 2020 nilitaka kushika Bentley pakwala nikawesi kufurahisha mashebeji rafiki ikazidi kujinoti sibekiosa kama betting hawakosi kunihala sana sana mawikendi lafu natumika kama bet kuniseti soti metulia aki nipongesha kwa let natupoka za delay insherehe tukapiga kila siku na kulipa bill sote tukitokana bila deni ikafika ile point nimechoka ba opinions yazitoa amekuwa obsessive deletion ikatoka from sweet to be toxic kisu anashika na rushiwa kama wezi kwake nkampata nole nigga to replace me when kajitoa pole pole staki kesi pa mojodi tipe eka stoti flani heartbreaking goda katipa mpite poje effort yangu anai enzi nole boy akamcheza na kumtupa nkajinesi kwa nkupimi ilikuwa nika revenging juzi alishinda kwa mlango noki hachi kunibake me bicho sipo shika hizo breaks uta daddy nime say it now nimetoka soko nyinyi wasichana so atafuta after nilipata my love Jennifer figa yake nantatiza kwanza akismile na flash kiwa high na Eva akitana round na fraia venye amewezwa laya na nimaliza nataka nimati kama dekja isha niende nikaliwe hati home quarter ita patro wako kikubali kupa blessing ring shampa ia ntam faisha wedding tuta dance atakani kanisa nita request faita chama nalisema celebrate celebration bila pombe haifai kabisa tukichoka ta relax tukisip shot za jaga mister honeymoon 20 tukabdis koto na mataa Tanzania blessings za watoiza nifanya niwe busy kunda ficha yao siezi lalisha bitches wa kitray kuni hit ma DM paki time to sit na nafenye ex wanga sana na machungwa atakufanya ka Georgina one mistake kuliban social media kewotis wamesha kwanika leso nimelan breeze ya